kwangu. Kwanza nana na. Naomba unisa sasa. Unisamehe kaka. Kama nitakukuku. Nitakuwa nimekukeka. Nimekukela. Ujuju. Ujue nini nini. Nini. Momo. Moyo kichachaza. Kichaka. Ningungungu. Ningomo kukuku. Kwa nini lalala. Lakini ndo. Isha kukuku. Isha kwa kuku. Isha kuwa hivo. Kwa kifupi mimi mwenzio nakupepepe. Nakupenda. Mda mlelele. Mlefu na. Nakuwa na. Nahitaji kukuku. Kuwa na. Na wewe tetete. Tena moyo unanisu kukuku. Kukuku. Unanisuku maani. Nikupepepe. Nikupende. Kila nikisema ni. Nikupapopo. Nikupateze. Lalala. Lakini momo. Moyo unanisuku mama. Unanisukuma tu nikupapapa, nikufate, nakupepepe, nakupenda sasa, sana, jajaja. Japokuwa sisi, sina mamama, maisha mama, maisha yangu ya chini, masisi, masikini sisi, sina lolote, lalala. Lakini mimi, naomba, unikubababa, unikubalie tu, lalala. Naomba, uwe mpepepe. Mpenzi wangu tatata tafadhali nisamehe lalala lakini sawa lakini kama nilikuwa nimeshakwambia mimi na mtu wangu kwa hiyo siwezi kuwa tena na wewe kwa mahusiano nakupepepe nakupenda kutototo kutoka momomo moyoni akia momomo akia Mungu tena mimi niamini. Japo sina kitu. Japo mama maskini lalala. Lakini nitajitata. Nitajitahidi tu kukuhudumia. Alikuwa na mwanaume maskini. Sikushauri kabisa. Kwa sababu ukiwa na mwanaume maskini, hata ukilala kwenye moyo wake, unasikia kabisa moyo wake unadunda. Deni, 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 deni. Maliza. Oh, my God.